Mimi naitwa Mr. Mrungaru. Na mimi ni raia wa Kenya. Na nikiwa raia wa Kenya, nimekuja kumtetea Maina Jenga. Serikali hii ya William Ruto, tangu juzi ilimkamata Maina Jenga kwake nyumbani kwa baba yake, akiwa ameenda kuona baba yake akiwa mgonjwa, akachukuliwa na polisi, wengine wakiwa na nguo rasmi na wengine wakiwa na nguo zisizo rasmi, na mahali ambapo wamempeleka hadi sasa hivi kama familia na kama marafiki hatujui mahali Maina Jenga yuko. Tumetembea all the police stations, tumetumana karibu all police station Kenya. Swali ambao tunauliza, Maina Jenga yuko wapi? Na serikali ya Kenya, wakati mmechukua Maina Jenga, nchi hii iko na katiba ambayo inasema ya kwamba mtu akikamatwa baada ya masaa 24 apelekwe kotini. Kwa nini Maina Jenga haki yake ya kimsingi amenyimwa? Kwani Maina amefanya nini? Ni mashtaka gani hii ako nayo ambayo si bail up, ambao hawezi pelekwa mahakamani katika Jamhuri ya Kenya? Swali la pili, kwa nini anafichwa? Yaani wameficha Maina kama bangi kwa sababu hatujui yuko wapi. Watoto wake wanalia, mke wake analia, anauliza haki yake itapatikana na njia gani. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu na inspekta wa polisi, pahali Maina yuko kwa police station yote katika Jamhuri ya Kenya, tunaomba kwa masaa mawili aweze kutolewa na statement itengenezwe na polisi, tujue Maina Jenga yuko hapi. Kama hiyo statement haitapatikana baada ya masaa mawili, sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya tutajijazia kwamba Maina Jenga hatima yake haijulikani, na haki kama vile ilivyo tuweze kutafuta haki nyingine ambapo tunaweza pata haki katika nchi nyingine, aidha ni ICC au mahali pengine, kwa sababu nchi hii tunashangaa, kwani sheria, kwani tumesuspend constitution? Constitution ya Kenya imesuspendiwa, tuambiwe. Asanteni sana wa Kenya. Okay, mimi naitwa Faith. Na kitu moja nataka kusema, nimekasirika sana. Maana venye unaniona hivi ndivyo nilikuwa hapa jana. Tukitafuta Maina Jenga, chairman, na vile tulitoka hapa, tumeenda police station mingi sana. Tumetoka huku tukaenda Kirinyaga, tukazunguka hizo police station zote. Ndio saa hii tumefika hapa. Hatujalala tukitafuta Maina Jenga. Ombi letu ni moja kwa hii serikali yetu ya Kenya. Watuambie kwenye Maina Jenga yako, ama wamtoe kwenye yako. Kwa maana hata sisi tu, yes, sisi tuko na amani mingi sana. Mnaona hatujavuruga mtu, hatujauliza mtu. Ni nini wanauliza Maina Jenga cha ukweli? Wacha, ni nini Maina amefanya? Maina alikuwa ameenda kutembelea baba yake. Baba yake who is sick, mwenye hatoki kwa kitanda, na walimuona. Alikuja amekaa hapo for almost 3 weeks akiwa hapo. Ni nini hiyo ilifanya akuja achukuliwe kwa baba yake? Ama si haki mtu kuwa kwa mzazi wake? Kwani kwa mzazi wake kumekuwa kwa maandamano? Ama ni nini hii haswa wanafuata kwa Maina Jenga? Sisi tunataka tu kuomba ombi moja, na hatutaki kuongea mengi. Aidha mlete Maina Jenga, ama mtuambie kwenye yako. If you are not going to tell us where he is or where about yake kwenye yako, akiamu sijui venye tutaelewana na nyinyi serikali. Na mimi siogopi nikisema hivyo, mtatuambia kwenye yako. Na si mkati haki ya Mungu, watu wanalia huko, au ni watoto wake, au ni bibi yake, watu hao hawajui. Walishikwa yeye na brother yake na kijana mwingine anaitwa Rekishe. Maina Jenga ni mgonjwa, au jana tulikuwa tunatafuta tupeleke dawa, amekuwa mgonjwa, hata dawa zenyewe hana, hakunywi dawa, hatujui kama anakula, hakuna mtu anajua ni nini anafanya. Kwani hii serikali imekuwa gani? Kwani ni nini hii yenye amefanya? Kwani ni bigu gani iko ndio Maina Jenga adhulumiwe? Tunataka kujua na tunataka haki ya Maina Jenga. Na angekora tio huo nidhayo. Majina naitwa Grace Wanja. Niko hapa kwa sababu ya Maina Jenga. Maina Jenga tangu juzi imekuwa hayuko kwake. Imekuwa hatujui mahali alitwariwa, sababu alichukuliwa na polisi ambaye walikuwa civilian. Sijui kabisa ama ni polisi, lakini hii serikali yetu ninaona ni kama kuna mambo zinaendelea ambaye si hasifai. Wakenya tunadhulumiwa kwa sababu unakuja tu unachukuliwa, itakuwaje unakuja unachukuliwa kwenu nyumbani kwa mzazi wako, ati kwa sababu kuna mambo zinaendelea.
wewe unaenda kushirikishwa na yale mambo hauyajui. Kama ungekuwa unayajua, sijui kama huwa hizo mambo, hizo maandamano zilikuwa zinafanywa kwa maina, kwa baba ya Maina Jenga nyumbani. Hiyo ndio kitu inanishangaza mimi kwamba. Alafu kidogo kidogo tunaambiwa ametolewa kutoka Kajiado hadi Kirinyaga Wanguru Police Station. Tunapofika Wanguru Police Station tunaambiwa huyo mtu hayuko huko. Tena dakika kidogo tunasikia area hiyo kuna ndege ya Uganda ilianguka wapi? Hapo karibu mahali kunaitwa Kagio. Sasa hatujui walimtoa pale wakampeleka Kagio ndio akaenda wakaenda na ndege na hiyo chopa ama walimpeleka wapi? Na hata kama ni sakahora ingine wanataka kuanza na Maina Jenga, si watuambie, kwa sababu kila mtu hapa, kila Mkenya ana haki ya kuishi na ako na haki ya kukaa Kenya ikiwa kwao na aseme Kenya ni yao. Lakini saa hizi mahali tunakaa ninaona ni kama Sodoma na Gomora, kwa sababu ni kama wengine wana haki na wengine hawana haki. Na hata kama nitaongea hapa waje pia mimi wanitafute, mimi sina shida, waje, mimi ni maskini, lakini lazima nitetee haki ya mwingine kwa sababu najua yangu kesho itatetewa. Asanteni sana. Lakini tunadai kujua Maina Jenga hatima yake yuko wapi, wamempeleka wapi, hata kama wamemficha, wamemficha akiwa uhai, watuletee yeye, na hata kama wamemuua watuambie. Sasa kitaporoa endelee, kuna nimeombwa kuongea na lugha ya Kikuyu. Adoitwa nyumba leo ni makiria mama 24 mathirite kulingana na constitution ya Kenya. Kuma rĩrĩa Maina Jenga anyitirwo na kuma rĩrĩa Maina Jenga aranyitirwo gwake nĩ gũkwo gũkirwo gwa baba wao agĩkorwo kuo athiĩte kuona baba wao na ũtoguo mwaigua akoretwo mũrwaru na ũyũ nĩ thigari nginya ũmũthĩ tũtiĩ kũrĩa Maina Jenga akoretwo. Kuma rĩrĩa Maina Jenga oirwo na agĩthio nake nĩ borithi, tũmwethete borithi ciothe cia Kenya tũgĩtũmanaga kũrĩa andũ aitũ me handũ hakuhĩ na harĩa hothe harĩ na hatirĩ handũ Maina akoretwo akĩonekana. Tũroria atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia marĩkũ maya Maina ekĩte mangĩgiria atwarwo igoti-inĩ o rĩothe rĩa bũrũri wa Kenya atuĩrwo na heo bondi? No gũkorwo tũtiramenya Mũkenya ũmwe atĩ nĩ atũtigĩte, tũtiramenya harĩa arĩ-rĩ, bamĩrĩ ndĩũĩ harĩa arĩ, arata matiũĩ harĩa arĩ. Rĩu nĩ tũraigua tũkĩrĩ na ihinda iritũ mũno. Nĩ twakĩhoya thirikari ĩno ya Ruto na mũnene wa borithi mathaa maya merĩ-rĩ, twĩrei ta bamĩrĩ harĩa Maina arĩ, kana atwarwo police station ĩrĩa ĩ hakuhĩ, kana igoti o rĩothe acanjwo, nĩgetha tũgĩe na thayũ. Na mathaa mangĩgĩthira-rĩ, no tũoe hatua, tondũ Kenya nĩ kũrĩ nginya igoti rĩa East Africa, no kũrĩ nginya na magoti marĩa mangĩ nginya ICC, tondũ tũtiramenya nĩ kũ Maina arĩ. Na rĩrĩa Maina anyitirwo, Maina ararĩ mũrwaru, na rĩu tondũ ararĩ mũrwaru arĩa aratwarwo kũrigitwo, na tondũ arĩa aratwarwo kũrigitwo-rĩ, no twende haki cia ũmũndũ onake arigitwo o arĩ thĩinĩ wa moko ma borithi. No rĩu tũtiũĩ kũrĩa arĩ na tũtingĩhota nginya ona ithuĩ kũmũteithĩrĩria ũhoro wa ũrigiti. Thengio andũ aitũ, na andũ aitũ twamũthaitha, rekei tũcire wa mwega na wa mũru ta wa mũru. Tũranie atĩrĩrĩ, Maina ekũ? Nĩ atwarwo igoti-inĩ na athitangwo agĩkorwo he mahĩtia ekĩte. Asanteni. We have a problem.